I'm up. Katika uwepo wa Mungu wetu. Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii asubuhi ya leo. Wapendwa wote mlioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya radio, karibuni sana katika ibada hii ya Morning Glory, ibada ya kipekee katika shule ya uponyaji. Na tumekuwa na shule ya uponyaji hapa kwa somo maalum kwa siku 21 wiki 3. Tumeuona mkono wa Mungu na nguvu ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ninawakaribisha sana katika ibada hii asubuhi ya leo, wale wanaotusikia kwa njia ya radio au kwa YouTube, karibuni sana katika nyumba ya Bwana. Ninayo heshima kubwa kabisa kuwaalika katika nyumba ya Mungu wetu siku hii ya pekee aliyoifanya Bwana. Tazama, tutaifurahia na kuishangilia. Hebu tupungiane mikono tena, alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Asubuhi ya leo tutakuwa na mafundisho, muda wetu hautoshi sana na tumetembea hapa kwa zamu, na kwa kweli mambo ni mengi. Si kwamba hata somo lenyewe limeisha, lakini najaribu kusummarize tu ili tuwe tumekamilisha kwa sehemu fulani. Lakini naomba kutumia fursa hii kutangaza, leo hakuna kazi na tuna nafasi nzuri, na natangaza maombi maalum. Najua kuna ambao ni watu wa ibada asubuhi tu kwa majukumu yao, hawawezi kuwepo ibada ya jioni, lakini leo pia kwa sababu ni off day, watu wengi wanakuwepo nyumbani. Nilipokuwa ninaandaa ibada ya asubuhi, nimesikia kutangaza maombi maalum, maombi ya yabesi jioni, na tutaanza muda ule ule wa ibada saa 12 jioni. Kwa hiyo kuna maombi maalum ya kuhitimisha mafundisho haya. Tutakuwa na muda mrefu wa maombi zaidi kuliko neno. Na tutakuwa na maombi ya yabesi. Yabesi alipomwambia Bwana, sasa yatosha, uipanue mipaka yangu, unibariki kweli kweli, na uligeuze jina langu ambalo mama yangu alinipa la kuitwa huzuni, sasa unibariki na kuipanua mipaka yangu. Sasa nakuomba, tumepita sana katika masomo, tumezungumza juu ya P3, tumeangalia mambo kadha wa kadha kwa kina, lakini hatujapata nafasi ya kuomba kwa kina. Kwa hiyo natangaza maombi maalum leo jioni, ibada ya Evening Glory. Na ninakuomba tafadhali ujiandae kufika, wakaribishe na watu wengine. Tutakuwa na maombi maalum. Na kwa sababu hiyo pia tutakuwa na nafasi ya kuweza kutoa sadaka maalum kwa wale ambao wataweza kujiandaa kufanya hivyo. Nimefundisha mara kadhaa juu ya nguvu ya maombi na sadaka. Kwa hiyo naomba tu ujiandae na moyo wako uwe umeandaliwa. Narudia tena kusema, ibada ya jioni tutakuwa na maombi maalum. Kwa hiyo ni maombi ya kuhitimisha mafundisho haya ambayo tumekuwa nayo kwa wiki 3. Kwa hiyo nakukaribisha sana jioni, na Mungu akuwezeshe kupanga ratiba yako vizuri ili uweze kushiriki pamoja nasi. Unahitaji maombi asubuhi ya leo, najaribu kusummarize ili angalau tufike mahali pa uelewa kwa kiasi fulani. Na kwa sababu hiyo, fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Waamuzi, ule mlango wa 6. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 1 mpaka wa 10. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 1 mpaka wa 10. Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 1 mpaka wa 10. Na mimi nawatangulia kusoma kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 1 mpaka wa 10. Nami nawatangulia kusoma
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wote na waseme amina. Neno la Mungu linasema hivi: kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, wa Midiani wakakwea na Wamaleki, na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Wakapanga marango juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ifikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote. Kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwenda na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao na ngamia zao pia, walikuwa hawana hesabu, na waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitezwa, Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani. Na wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Na wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akatuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi: mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ni Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu. Naomba usome pamoja nami andiko la pili katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana 3:11. Biblia inasema, naja upesi. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 11. Ufunuo 3:11. Neno la Mungu lasema, naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, hii ni neema ya ajabu kuitwa watoto wako. Naam Bwana, hivi ndivyo tulivyo. Asante kwa sababu ya mikono yako yenye makovu ya misumari. Utushike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu yako ya thamani ikitunenea mema. Bwana, ulibariki kanisa lako, uwabariki na watoto wako. Uwepo wako wa kimbingu ukapate kutufunika asubuhi ya leo. Utubariki kwa neno lako, useme nasi. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, takriban siku 21 leo tunamaliza asubuhi na jioni. Kwa hiyo kama tungehesabu siku moja moja, au tumepata nafasi ya kuingia darasani takriban karibu mara 40, kwa maana ni asubuhi na jioni, kwa hizo siku 20 ni almost siku 40. Lakini nachotaka kuzungumza hapa, tumekuwa na mada inayosema roho yangu endelea mbele kwa nguvu, katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 21 si, na tumeangalia mambo kadha wa kadha yanayohusiana na religious economy, na tumeangalia juu ya personality development, na
tumejifunza juu ya P3, kanuni ya P3 na maisha ya mwanadamu. Pia kwanza ni promise, pia pili ni problem, na pia tatu ni provision. Na tumeangalia mambo kadha wa kadha. Asubuhi ya leo tunataka kujaribu kusummarize. Nasema somo ni refu, siwezi kumaliza. Kama hii mada ninayozungumza leo ilipaswa tena labda nizungumze kwa wiki tatu. Shika sana ulicho nacho ili ubaki katika P3. Shika sana ulicho nacho ili ubaki katika P3. Jana tulikuwa na watu wachache ambao nafsi zimegoma kuingia katika P3. Baada ya maombi naamini nafsi za watu wengi zimeingia katika P3. Sasa hapa najaribu kusummarize. Shika sana ulicho nacho ili ubaki katika P3. Shika sana ulicho nacho ili ubaki katika P3. Mabibi na mabwana, katika kitabu cha Waamuzi Biblia inasema Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za Bwana, na Bwana akawatia katika mikono ya Wamidiani. Ukisoma kitabu hiki cha Waamuzi ambacho ndio neno kuu ambalo tumelipata katika kitabu cha Waamuzi, na mimi kama mtheolojia kusummarize na kufanya conclusion, narudi kwenye hicho kitabu kwa ajili ya kusummarize mafundisho ambayo nimekuwa nayo kwa siku 21. Na katika kitabu hiki cha Waamuzi, kuanzia mlango wa kwanza kitabu hiki cha Waamuzi mpaka unapomaliza milango yote ya kitabu cha Waamuzi, shida ya taifa la Israeli ni walipofanya dhambi, Mungu aliwapiga. Walipotubu, Mungu aliwapelekea mwamuzi. Na ndio maana kinaitwa kitabu cha Waamuzi, Judges. Mungu aliwapelekea mtu aliyewasaidia, na aliwasaidia kweli kweli. Kwa mfano, tuna mtu mmoja mwamuzi anaitwa Samsoni, ambako wana Waisraeli walipofanya dhambi, Mungu alimpeleka mtu mmoja akapiga taifa, piga na majeshi yote. Mungu alikaa ndani ya huyo mtu anaitwa Samsoni, akaweka nguvu ya nadhiri ndani yake, na nilishafundisha hapa. Lakini kila mara ukisoma kitabu cha Waamuzi, pale mwamuzi mmoja anapokufa, baada ya yule mwamuzi kufa, wana Waisraeli wanakaa kwenye P3, wanafurahia kwenye P3. Ghafla wanajikuta tena wamefanya dhambi, na wanarudi tena kwenye mateso. Na wengine mara nyingine walikaa kwenye mateso baada ya miaka 7, hapa nimesoma mpaka Gideoni alipoitwa ni miaka 7, kuna wakati mwingine miaka 40, kuna wakati mwingine miaka 20, kuna wakati mwingine miaka 30. Walirudi kwenye matatizo, walirudi kwenye shida. Ni maombi yangu, na tunapohitimisha leo jioni na maombi, Mungu anapokutoa katika matatizo kwenye hiyo P2, unapopata neema kwa kwenye P3, ubaki pale pale kwenye P3. Washindi wangepiga makofi, haleluya. Na kitakachokuweka kwenye P3, nisikilize sawa sawa, nazungumza P3 ni divine provision, nguvu ya kimbingu ya kumsaidia mtu. Mungu ni mtakatifu na haendi na wenye dhambi. Na Biblia inasema, usiniambie mchungaji hatuna watakatifu duniani. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, watakatifu walioko duniani ndio walio bora, na mimi nimependezwa nao. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kitakachokuondoa katika P3 ni dhambi. Tangu kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, kilichomfukuza Adamu kutoka kwenye maua, bustani nzuri ya matunda na maua, mahali pa ubichi na mahali pa umande, mahali pazuri, kilichomuondoa Adamu hapo ni dhambi. Tangu Mwanzo dhambi imemfukuza mtu kutoka mahali alipo. Kwa hiyo nataka niseme hivi, na nimetumwa asubuhi ya leo na Roho Mtakatifu, napojaribu kusummarize mambo haya hata kwa kidogo tu. Shika sana ulicho nacho asije mtu akaitoa taji yako. Ni kitabu cha Ufunuo ule mlango wa 3 mstari wa 11. Shika sana ulicho nacho. Na Biblia haielezi, haizungumzi juu ya kushika ulicho nacho. Shika sana. Shika sana ulicho nacho asije mtu akaitoa taji yako. Kwa maana kuna wakati ambao taji yako inaweza ikachukuliwa.
na kinachokusababisha ni dhambi. Dhambi katika maisha ya mwanadamu. Na wakati mwingine nilikuambia hivi, Mungu atabaki kuwa Mungu tu. Kama wewe na ukoo wako msipomwabudu, bado atabaki kuwa Mungu. Mungu hana hasara kwa sababu ya kwako hata kidogo. Bado atabaki kuwa Mungu, lakini ni wewe unayemhitaji Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya divine provision, mabibi na mabwana, ni lazima kuishi maisha ya utakatifu, ya utauwa na haki. Na once unapotenda dhambi, hautaiona hiyo nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Wako watu wanafikiri ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye ataendelea kuvumilia, na kwa sababu tunazungumza juu ya neema, basi watu wanasema no. Paulo mtume anasema, je, tufanye dhambi ili neema ipate kuzidi? Hasha, kinyume cha hayo, twayabatilisha yale tuliyoyafundisha. Kwa hiyo haki ya Mungu inatembea pamoja na watu. Na wakati mwingine narudia tena kusema, Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kuna nafasi ambayo Mungu atakupa, shika sana. Pengine ni afya yako, shika sana. Pengine ni utu wako, shika sana. Pengine ni position ambayo Mungu amekupa, nyenyekea na kukaa pale, shika sana. Kama ni ndoa, shika sana. Kama ni familia, shika sana. Kama ni mtaji wa biashara, shika sana. Sio ushike kidogo, shika sana. Kama ni kampuni yako, shika sana. Yaani ukishaona Mungu amekujali, yaani kuna watu wengine hata sio vya kwao, lakini hata kuvishika wameshindwa. Mtu ana madeni, amechukua mkopo na amefungua labda ni duka au ni saluni. Alafu anaamka kwa shida kwenda kwenye eneo lake. Leo nasikia na kizunguzungu. Leo si mgongo unaniuma. Lakini nilikuwa naombea wa rafiki yangu nikamuone. Yaani kuna jambo lilikuwa tuende tukazungumze. Ah, mimi nakuja mwenzangu. Huko dukani muendelee wewe. Acha. Acha hiyo habari. Shika sana ulicho nacho. Umeangalia madaftari yako ya mauzo? Umehakikisha return ya TRA inakwenda sawa sawa? Umeangalia mambo yako kwa mkono ulio hodari? Biblia inasema, msifanye kazi kwa mkono ulio mlegevu, fanyeni kwa mkono ulio hodari. Wengine ni vijana, una umri mzuri, lakini hauwezi ku, my God, my Lord. Hata umri ulionao, shika sana ulicho nacho. Hebu inua mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho. Hebu mwambie jirani yako, shika sana ulicho nacho. Sio kushika kidogo. Yaani usije ukashika na vikuchakucha vyako hivi na vingine vya kubandia ambavyo umechomeka na umeweka na gundi, alafu unafikiri umeshika sana. Usishike mume ukaninginiza hivi. Rukia, atamrukia na kuondoka naye. Are we together? Hello? Yaani shika sana ulicho nacho. Nazungumza tena, shika sana ulicho nacho. Biblia haielezi ya kwamba ushike kidogo au ukijisikia, na walokole wanasema kama roho akinishuhudia nikipata amani ya kwenda. Na hasa wapendwa, mpendwa, nitakuja kwenye biashara baadaye kama roho akinishuhudia nikipata amani ya kwenda. Hakuna maana ambavyo mwili unapataga amani ya kazi duniani. I'm very sorry for that. Hata mimi namkaga hapo kitandani na kurupuka. Ni mchungaji, nimeokoka, najua nina ibada ya morning glory kuja kufundisha asubuhi na jioni, lakini mwili hautaki, kwa sababu nia ya mwili ni kufa, bali nia ya roho ni uzima katika Kristo Yesu Mwokozi. Na nikiamka lazima niangaike na huu mwili, manake na kuoza umeshaoza, lazima upige na mswaki, lazima ujitahidi kujipulizia na perfume, manake ulishaoza. Nia ya mwili ni kufa siku zote, lakini nia ya roho ni uzima katika Kristo Yesu Mwokozi. Kwa hiyo shika sana ulicho nacho. Kama ni elimu yako, umepata nafasi ya kusoma, shika sana. Kama ni position, shika sana. Sio kwamba unashika kidogo. Shida mimi ninayoona hapa, kuna watu ambao wanajiendea tu. Haujajua ya kwamba nafasi ambayo Mungu amekupa kwenye maisha yako ni nafasi hadimu.
na kila mtu ana cha kwake. Kama ni sifa, shika sana. Kama ni karama, shika sana. Kama ni huduma, shika sana. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa hiyo dhambi, how to maintain, namna gani utaweza kubaki katika furaha, namna gani utaendelea kubaki katika nguvu ya mbingu, namna gani utabaki katika divine provision. Ni lazima ubaki pamoja na Mungu, na namna kubaki na Mungu ni maisha ya utakatifu. Wapo watu, hata kama ni mapadri, hata kama ni wachungaji, hata kama ni watumishi wa Mungu, hautaiona nguvu ya Mungu katika dhambi. Watu wanataka wafanye dhambi, halafu wakimaliza wanataka wamuone Mungu. Sahau hiyo habari. Sahau. Na hapa tunazungumza juu ya utakatifu. Nawaambieni, kuishi pamoja na Mungu na kwenda pamoja na Mungu ni heshima, na ni kwa faida yako, sio kwa faida ya mtu mwingine. Kuna wengine ambao wanaokoka wakiwa kwenye fellowship, wakitoka hapo wana mambo yao. Wengine wanaokoka mbele ya mchungaji, wakitoka hapo wana mambo yao. Na kuambia, sio mimi ninayeleta divine provision, only God himself aonaye katika mioyo ya siri na mahali pa siri. Dhambi na uasi. Una jambo gani ambalo unalifanya hata wewe mwenyewe haujijui? Una priority ipi? How committed are you? Una commitment gani katika mambo ambayo unayafanya? Lakini unajikuta unajichanganya. Hapa unagusa, hapa unataka kwenda na Mungu na dhambi zako na mateso yako. Dhambi ni dhambi. Ningekuwa na kwaya yangu ya uinjilisti leo Kijitonyama, ningetaka waimbe ule wimbo, wapite na mabango hapa. Naona Jumapili mtauimba, tatuona kwenye runinga. Yani dhambi ni dhambi. Dhambi ni dhambi. Mpaka ya umbea ni dhambi. Na ile nyingine ya uzushi ni dhambi. Dhambi ni dhambi. Dhambi ni dhambi. Hauwezi kutembea katika dhambi na uasi. Halafu kuna dhambi nyingine za siri. Kabisa. Kabisa. Kuna mama mmoja alikuwa mzee wa kanisa, mshiriki wa fellowship, ameokoka, ghafla akasahau pochi yake kanisani. Sasa tulipokwenda kufungua pochi, hayo tuliyokuta huko, Yesu ni Bwana. Mahirizi, majina ya watu aliyopeleka kwa waganga, aliyofunga biashara zao, tukakuta mle ndani. Tunamuita, mpendwa, uje uchukue pochi yako. Haka, si ya kwangu. Anakataa pochi yake. Tulikuta mpaka vidole vya watu humu ndani. Mama uje uchukue tena. Jamani, naomba mniache, mimi sijaacha pochi kanisani. Na anakujaga nayo kanisani na kuondoka nayo. Anaishi kwa tabu, kwa shida, na kusumbua wachungaji. Kila mhubiri akija, naomba uniwekee mkono. Wewe ukome. Uache hiyo habari. Tafuteni uso wa Bwana. Haleluya. Inua mkono wako, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Dhambi, kumbe mshirikina. Na kwa sababu hiyo maroho ya kishirikina ya kipagani yanakwenda na zinaa. Ametuharibia na kanisa. Lakini anakaa hapo, anajaribu kuficha dhambi za siri. Nataka nikuulize, ukiwaga peke yako unafanya nini? Ukiwa mwenyewe bila mtu yeyote, unafanya nini? Watu wengine wana dhambi za siri, hatuwezi kuzungumza hapa. Ukimwona huyu mtu kanisani na akiwa peke yake anachokifanya, only God knows. Ni aibu, na unajua dhambi ambayo inakutumikisha. Na Biblia inasema, ikimbieni dhambi ile inayowazinga kwa wepesi. Namna ya kubaki kwenye ya pili ni kuikataa dhambi. Dhambi ilimfukuza Adam katika bustani ya Edeni. Dhambi ilimuondoa, dhambi ya kiburi cha uzima ilimuondoa Lucifer kwenye enzi. Dhambi ya kiburi ilimuondoa Vashti kwenye kiti cha enzi akiwa malkia. Esther akawa malkia badala yake. Dhambi imeondoa watu katika positions ambazo wameshikilia uasi. Lakini leo ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakuomba, tembea pamoja na Mungu katika mtembeo wa nguvu zake, na ninyi mtauona mkono wa Bwana. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Dhambi inakausha mahali. Dhambi ilishusha moto kutoka mbinguni.
ukateketeza Sodoma na Gomora iliyokuwa green, iliyokuwa mbichi, ikawa majivu. Dhambi. Dhambi inaharibu maisha ya mwanadamu. Dhambi. Dhambi inatafuna maisha ya mwanadamu. Dhambi. Sasa mimi ninashangaa. Siwezi kushawishiwa na watu wanaosimama kwenye madhabahu na wakati huo huo wanafanya dhambi, lakini pia at the same time wanataka nguvu ya Mungu itembee nao. Hapo waimbaji wanakwaya, wanaimba vizuri sana wakiwa wamesimama hapa madhabahuni, lakini wana dhambi wanatembea nazo, halafu wanataka Mungu awaonekanie katika maisha yao. Sahau hiyo habari. Haiwezekani kuingia katika dhambi na uasi na kumsubiri Mungu na kutegemea kuona nguvu ya Mungu. Lazima ujue kwa hakika ya kwamba mimi namtumikia Mungu aliye mtakatifu katika maisha yangu, na Mungu ni mtakatifu na wanaomtumikia lazima wawe na utakatifu. Hebu inua mkono wako pamoja nami, alafu mpigie tena Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Na wakati mwingine mahubiri haya ya kukemea dhambi ni kama yanasahauliwa. Naweza kaongea juu ya prosperity, juu ya mafanikio kwa muda mrefu. Lakini nataka nikwambie mafanikio ya kweli hayapatikani katika dhambi na uasi. Hata kidogo. Hata kidogo. Kwa sababu dhambi ina destroy maisha ya mtu. Kijana mmoja alikuwa katika maisha yake, Mungu akambariki vizuri sana. Kwa muda mfupi Mungu akamuinua sana. Mungu akampandisha kielimu, kifedha na kila kitu. Akaona ni bora aongeze kimada. Yaani katika Mungu kumuinua, heshima yake kwake ni kuongeza kimada, kuingia kwenye viwanja vya kujirusha. Yaani kuingia kwenye viwanja vya kujirusha, kwenda kurudi saa 8 za usiku, ana klabu kadhaa, ana washikaji, ana watu marafiki wanakwenda kujirusha, ana mlipuko, ana mtoto, ana watoto wawili, ana mke, anamwacha, hana mpango naye. Binti wa watu ni kulia usiku na mchana. Na yeye anajirusha duniani. Anasema maisha ndio haya, muda ndio huu, siku ndio hizi. Hey, hatuna maisha mengine. Unajua washikaji wanajifariji, hatuna maisha mengine kwenye friji bwana, haya ndio maisha yenyewe. Hatuna maisha mengine kwenye friza, huu ndio wakati wenyewe. Maisha ya hivyo klabu. Na ukijiingiza kwenye uasi, watu tu ambao wanaweza kushirikiana na wewe. Unajua kilichotokea usiku wa saa 8 akiwa na drive, ametoka baa kwa washikaji, ameenda fedha alizopata, ameenda kujengea na changudoa nyumba. Akiwa anatoka huko baa usiku, ana drive, alipata accident mbaya na alivunjika uti wa mgongo. Navyoongea na wewe hapa, hawezi kuinua kijiko akakiweka mdomoni. Baada ya matibabu makubwa na kupigania maisha yake, leo anafungwa pampers. Hiyo ni P ya pili, problem. Ukirudi kwenye P ya pili ni daima. Na dhambi tu ndio inaweza kukurudisha kwenye pia pili. Kwa hiyo ameparalyze kuanzia hapa. Mikono haifanyi kazi. Ni kichwa tu kimebaki, brain yake. Alivunjika uti wa mgongo, na hata alipolazwa pale hospitalini, yule changudoa walioachana saa 8 hakuja. Yaani hakuwahi hata kurudi kumuuliza vipi dali sweet enzi hizo. Sasa nobody, kuna mtu anahangaika na wewe. Na sasa mke wake ndiye pekee ambaye, yule mama aliyekuwa anabaki, kazi yake ni kufua tu nguo chafu. Anakuja saa 11 kutupa nguo hapo kwenye dustbin, anavaa nyingine. Na yule mama anamwandalia. Na yeye sasa hivi ndiye kazi yake kumlisha, kumvalisha pampers, kumbadilisha, na amekuwa hivyo, amepoza mpaka Yesu atakaporudi. That is the life. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa ninawaombea, na leo jioni tutaomba. Lakini ningetaka nikwambie hivi, lazima ubadilishe maisha yako. Kuna kitu ambacho tunakihubiri mara zote na kufundisha. Life discipline ni nidhamu ya maisha. Kuishi kitakatifu ni nidhamu ya maisha. Ukiwa mchungaji,
kama umekaa pale kwenye madhabahu, lazima uwe na pastoral discipline. Kama ni padri, uwe na nidhamu ya kipadri. Kama ni mtumishi wa Mungu, uwe na nidhamu ya maisha. Kama ni mfanyabiashara, kuna nidhamu ya fedha, kuna nidhamu ya maisha. Kama ni mama, kuna nidhamu ya mama. Kama ni baba, kuna nidhamu ya baba. Lazima uwe na life discipline. Huwezi kuishi tu hivi hivi. No. Haiwezekani. Na una wengine wanakuja naambia, chungaji nilikuwa, niliko hapa na nimeporomoka. Kaa naye vizuri. Utakuta ni dhambi imemsumbua tu. Lazima uishi maisha ambayo unamwambia Mungu, mimi pamoja nawe. Acha nikutumikie. Acha nikae pamoja nawe. Na kitu kisinitoe katika kusudi lako. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ninakuambia mpendwa, kuna dhambi nyingine, kiburi. Mimi sijawahi kuona dhambi mbaya kama kiburi. Na kwenye ndoa huko ndiko kuna maviburi ya ajabu. Kuna viburi katikati ya watu. Na kuna kiburi katika maisha ya mtu. Hakuna kitu kibaya duniani kama kiburi. Mimi sijawahi ona. Mungu anakuinua kidogo, unapandisha kiburi cha ajabu. Ni padri, unashindana na kardinali. Ni mchungaji, umeanza kushindana na askofu. Kiburi. Kiburi, kiburi kikubwa, kiburi. Vijana kanisani, kiburi. Kwenye familia, kiburi, kiburi. Kiliuondoa utukufu wa Lucifer. Hakita kuachia wewe utukufu. Anambia mchungaji, unasemaje? Kuondoka kwenye position ulionayo kwa sababu ya dhambi ni jambo dogo tu. Ni kufumba na kufumbua, hali yako itakuwa imebadilika completely. Kurudi kwenye mateso makubwa ni kufumba na kufumbua. Naambia mchungaji, unasemaje? Nakwambia Nebukadreza alikuwa ni mfalme. Na mfalme ni president. Kama president alivyo, analindwa. Analindwa. Na alifanya dhambi ya kiburi. Kiburi. Akatumia vyombo vya Bwana katika nyumba ya Baali. Na akaviwekea mvinyo vyombo vya dhahabu, vyombo vya madhabahu alivyovichukua kule Israeli wakati alipokwenda kuhusuru Yerusalemu. Na kila mara manabii kina Daniel walizungumza nao, walizungumza na Nebukadreza juu ya kiburi cha moyo wake. Lakini akawa na kiburi nafsini mwake. Na siku moja akainuka akasema, kwani ni kitu gani hiki ambacho ninazungumziwa juu ya kumwamini Mungu? Mimi ndimi nilimeijenga Babeli kwa mkono wangu, nimeijenga Babiloni. Nani atakaye niondoa katika enzi yangu? Biblia inasema alipokuwa akitamka maneno hayo, kilitoka kitanga cha mkono kikaandika kwenye ukuta, Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Akatafuta tafsiri. Alipokuja Danieli akamwambia, haya yapate adui zako, lakini asikupate wewe, kwa sababu tazama, tangu sasa ufalme wako umeondolewa. Lakini si hivyo tu, pale alipoota tena ndani yake ya kwamba mti mrefu na nyuni wa angani wanakaa juu yake, na watu wanapata matunda na kivuli katika ule mti, na imeamriwa na nguvu ya mbingu, akasikia sauti ikisema, ukateni ule mti na kiacheni kisiki chake, wekeni pingu juu ya hicho ya huo mti, na ukapate mateso kwa muda wa nyakati saba. Daudi, Danieli akamwambia, hakika kwa nyakati saba utaondolewa katika maisha ya wanadamu. Akajiuliza, ninavyolindwa, president anavyolindwa, na nchi inaweza ikampoteza mtu mmoja, labda kibarua wanayemwaga zege mahali fulani akipotea, president atapotea kwenye nchi, atapoteaje? Na kuambia, Biblia inasema ndipo Bwana alipomuondoa Nebukadreza kwenye enzi yake, akamfukuza kwenda kukaa na wanyama porini miaka saba. Mimi sijawahi kuona kitu kama hicho. Miaka saba president wa nchi akaondoka ikulu, akaenda miaka saba, makamu wake wa rais yupo, prime minister yupo, majeshi yapo. Hakuna mtu aliyewahi kufikiri wala kuuliza kwamba president wa nchi hii yuko wapi. Yaani hakuna mtu aliyewahi kuuliza kwamba rais wa nchi yuko wapi. Wakabakia bila rais, alafu wamekaa na nchi inasonga mbele. Miaka saba
Nebukadreza alikwenda akala majani kama mnyama, kucha zake zikawa kama kucha za manyoya ya tai. Akaishi maisha ya shida katika hilo pori kwa miaka 7. Alitolewa kwenye pia 3, akarudisha kwenye pia 2, 7 years. Paka alipokuwa hapo, akainama akasujudia, akasema, sasa mimi Nebukadreza ninasema mbingu na nchi zimejawa na utukufu wa Mungu. Mbingu ndizo zinazotawala na Mungu ndiye anapotawala. Ndipo hayo makofi hayatoshi, pigie Jehova makofi yanayoeleweka. Haleluya. Lakini ni president wa nchi ku lose your position. Ndio maana nakwambia shika sana ulicho nacho. Sio kushika kidogo, shika sana ulicho nacho. Huyu ali lose position ya kuwa mkuu wa nchi, president, na akasahauliwa. Miaka 7 watu wanaoa, wanaolewa, wanakufa, wanazaliwa, maisha yanaenda. Hakuna mtu anajua kama kuna president. Hakuna mtu anajua kama kuna rais. Hakuna mtu anauliza, hivi jamani, huyu Nebukadreza alikwenda gawa. Hakuna mtu anakumbuka. Kuna watu walio wachache hapa ambao dhambi imewatenga na dhambi ilipofanya kazi ndani yao, wamefika mahali mpaka wamesahauliwa, wamenyimwa na kibali kabisa kwa sababu ya dhambi. Lakini nataka nikuambie, mlango wa kutoka upo, kwa sababu Nebukadreza alisema mbingu ndizo zinazotawala na mimi ninakuabudu Jehova. Alipoinua mikono yake kumwabudu Mungu, hapo ndipo enzi yake ilipomrudia. Watu wakaja, bwana, huyu jamaa alikuwa hiyo. Yaani kama alikuwa amelala jana usiku. Sema huyu jamaa mbona tumuone? Ni mwaka wa 7 sasa. Hatujawahi kumuona president. Hivi makamu wa rais wakaanza kumtafuta, wakaenda kukuta mtu yuko porini miaka 7, hajawahi kuoga, hajawahi kula chakula kilichopikwa na cha nyumbani, hajawahi kuvaa nguo, ana manyoya, ana kucha kama tai. Wakambeba, enzi yake ikamrudia. Dhambi inapoweza kumfukuza mtu kutoka kwenye heshima ya mahali pale alipo, kiburi. Kuna baadhi ya watu wakina mama wanalia juu ya ndoa zao, lakini ukikaa sana utakuta kuna kiburi. Na wengine walikuwa wanafikiri kuna kijana mmoja, kuna ndoa moja niliwahi kusuluhisha kule Kenya. Kaka mtu ni padri, kaka wa pili ni padri. Alafu nyumbani kwao madada wawili ni madada watatu ni masista. Sasa binti mmoja akaolewa na kaka mmoja wapo. Alipoangalia ile familia ni ya Kikristo, kiburi. Anaambia, utaniambia nini? Kaka zako ni mapadri, utaniambia nini? Kaka zako ni mapadri, utaniambia nini? Kaka zako ni masista. Kwa hiyo akamfanyia kituko, kwa sababu anajua hawezi kunifanya chochote. Familia inamprotect. Unajua unaweza ukawa na protection alafu ukaleta kiburi. Wengine kazini una kiburi kwa sababu najuana na bosi. Wewe kiburi kitakupeleka porini, nakwambia. Kitakungoa tu. Sijawahi kuona kitu ambacho kinamfukuza mtu kwenye position yake kama kiburi. Kwa hiyo yule binti akaleta kiburi namna hiyo. Sasa yule kaka akateseka maisha magumu. Hajui kuhudumiwa kwa kitu chochote. Chakula anaagiziwa kwa mguu pale ukitaka. Hapo wanaume hatujaanzisha tu chama cha kutetea haki zetu. Kinawaambia wanawake wana kiburi. Let me talk. Sio wote, baadhi. Some of them. Manake nilikuwa nasubiri mlivyoniangalia, sio wote. Some of them. Na kiburi cha mwanamke ni kibaya, sijawahi kuona. Kibaya. Na ni kero. Ndio maana unaona mauaji makubwa, wanaume wanaua wanawake, baadhi wanaume wanafanya ukatili. Hakuna kiumbe duniani ambaye ana huruma kama mwanaume. Umeingia kwenye daladala ukamkuta mama mjamzito. Wanaume hatujai kwenye na leba, wala hatujai huko tumboni mnabebaga kilo ngapi, wala mnapataga uzito gani. Lakini hata kijana mdogo ambaye hajaoa atainuka, atampisha yule mama mjamzito aketi. Mama ambaye ameshazaa na anajua mimba hata inuka kwenye hicho kiti ampishe mama mwenzake. Hichi ni kipimo cha wazi kwamba mna ukatili. Hata pisha. Na ninyi ndio mmebebaga mimba, mnajuaga hata huo uzito. Sisi kwani tunajua? Hiyo habari tunajua tangu saa ngapi?
Lakini wanaume utaona kabisa amepisha. Ni wana huruma. Ukiona mpaka mwanaume amechukua shoka akaanza kupasopasua mke wake kama gogo. Kiburi na maneno mabaya yanaharibu kabisa saikolojia ya mwanaume. Na hakuna mwanaume duniani anayeweza kuvumilia neno gumu la mwanamke. Hiyo kitu sahau. Hata awe padri, hata awe baba askofu, hata awe mchungaji, hawezi kuvumilia jibu la mwanamke. Na wanawake wenyewe wana kiwanda cha maneno. Hapo kwenye huo mdomo pana kiwanda kinafyatua kuliko Coca-Cola. Ndio maana unaweza ukakuta mwanaume anaamka na suruali yake na jeans, anaacha nyumba na gorofa na magari anapaki hapo nje, anaenda hivi. Utaka umuone kweli? Ameacha vyote. Uyo. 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 Yani ameondoka. Anaacha kila kitu. Alafu nenda kamwangalie mke wake sasa chembamba kiko hivi. Lakini maneno yanamtimua ndani. Ukimaliza unakuja kwa mchungaji. Wewe upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa yule mama akawa anamwambia utaniambia nini? Utaniambia nini? Alafu yule bwana alikuwa anafanya kazi kwenye daraja kwenye kanisa la Roman Catholic, na alikuwa anafanya kazi kwenye baraza la maskofu kama katibu wao. Sasa anamwambia, kwanza unafanya kazi kanisani, utaniambia nini? Yule bwana akajiuliza, hivi mimi mwanamke ataninyanyasa mpaka lini? Nife. Okay. Ndani yake akaandika barua ya kuacha kazi. Kenya hiyo, si hapa Tanzania. Acha kazi. Alipoacha kazi, akaona kuacha kazi haitoshi. Kwa hiyo akaenda katafuta shehe siku kama ya leo ya Idi. Ambia naomba tu nisomee dua, mimi nataka kusilimishwa niwe Muislamu. Afu yule mama akiwa nyumbani kwake na kiburi chake anahangaika kwenye gari na nini na nini na nini, akaona mashehe wamekuja ghafla. Na yule bwana alipofika amepiga na kibaraka shehe vizuri tu, akafika pale akamwambia salamu aleikum. Kwa ukishapokea salamu aleikum unajua una mke mwenza tayari. Akasema sikuigiza. Nilikuwa namaanisha. Kwa hiyo kuna nyumba, kuna masafu, kuna nyumba hapa, kuna nyumba hapa. Akafika pale, washikaji washehe wameketi, wameka mkeko, wamechoma ubani, kamaliza akamwambia kuna ndoa hapa kesho kutu. Ndoa yesi akamwambia he he he, ndio habari imeharibika hiyo. Habari imegeuka kuwa sivyo. Basi akaoa kabisa, akaozwa kabisa kwa ubani pale pale nyumbani. Ana mgorofa huko upande huo na mgorofa upande huo hapa. Akakaa pale na bibi mdogo. Najua kilichotokea sasa. Bi mdogo anamwekea yule bi mkubwa tarabu. Achia ngazi bibi mchuma unaondoka. Achia ngazi bibi mchuma unaondoka. Uo. Kila pigo moja la tarabu pressure. Anyway, tulimsaidia akarudi kanisani. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Lakini iligharimu miaka mitano, ilimgharimu miaka mitano, akakujukuta mezaa na watoto wawili, lakini mapadri wale na ni marafiki zangu wakakazana na ndugu yao paka kumuondoa kutoka hapo. Lakini yule dada ana mpaka yule bwana anakuja kupona, yule mama ana pressure inasoma mpaka inavuka hizo mashine. Lakini kilichomfikisha hapo kiburi. Na tukamuuliza, kwani ilikuwaje mama alikuwa mtu wa Mombasa, mtu mdigo wa Mombasa? Asema, ikipigwa yote Arabu nikikumbuka achia ngazi bibi mchuma unaona. Basi nakwambia kuna moto unatoka kuanzia kwenye nyayo za miguu mpaka unakuja kungofua nywele. Yasikupata. Ayo yawe huko Kenya, yasije Tanzania, tunayafungia kwenye mpaka wa Holili na Horohoro. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Nataka kuzungumza nini? Position yako, shika sana ulicho nacho. Asije mtu akaitwa taji yako. Ngangana na Mungu katika maisha yako. Ishi maisha ya utakatifu, ishi maisha ya kujituma. Angalia namna ambavyo unavyoenenda. Jihadhari kakadiri unavyoweza, na nguvu ya Mungu iende pamoja nawe tangu sasa na hata milele. Amen. Naomba usimame pale ulipo. Najua nimeongeza dakika chache asubuhi ya leo kwa sababu ya umuhimu
wa somo hili. Ninataka kuomba na watu wachache wanaosema, Bwana, unishike mikono yangu na kuniongoza. Usinitie majaribuni, uniokoe na yule mwovu. Maneno mawili tu. Usinitie majaribuni, uniokoe na yule mwovu. Kuna kisirani kingi duniani. Kingine kinatengenezwa na wanadamu. Dhambi, si wewe unayetenda dhambi. Dhambi inamtamani mtu. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alimwambia Kaini, ninaiona dhambi inakutamani, nayo inakutafuta, lakini yakupasa uishinde dhambi. Kuna wakati ambao dhambi inamtafuta mwanadamu, lakini mwambie Bwana, usinitie majaribuni, uniokoe na yule mwovu. Ninaomba watu wachache wanaosema, Bwana, usinitie majaribuni, uniokoe na yule mwovu, unisaidie, unipe neema ya kushinda dhambi. Lakini pia ikiwa umezoea kufanya dhambi katika maisha yako, hebu mwambie Mungu asubuhi ya leo, kwa toba na kwa rehema na kwa kugeuka, Mungu afanye kitu katika maisha yako. This morning, njoo hapa mbele kwa haraka. Narudi, narudi kutoka mbali. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako. Ninaomba rehema hivi leo. Yamkini nimekutenda dhambi. Kwako kuna rehema, e Bwana. Kwa miaka hii ni kama yule aliyelala miaka 38 kwenye godoro akiwa amepooza. Neno moja la matumaini ulimwambia hivi: umesamehewa dhambi zako, jitwishe godoro uende. Nami ninakushukuru e Bwana, maana unanisamehe dhambi zangu. Ninaomba unishike na mkono wako, nisaidie Bwana wa mabwana. Pengine nimetenda dhambi istahilio mauti, ninaanguka mbele za uso wako. Ninaomba rehema kabisa, na unioshe kwa damu yako ya thamani. Ninasimama kinyume na roho ya uasi na laana ya uasi na roho ya mpinga Kristo katika maisha yangu. Nguvu ya dhambi, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana wa mabwana, nimekukimbilia wewe nisiaibike milele. Kwa mara nyingine tena ninayageuza maisha yangu kwa damu ya thamani, yawe dhabihu mbele za uso wako. Baba yangu wa mbinguni, ninaanguka mbele zako kwa rehema na toba, nikiomba neema yako ya kimbingu na rehema yako ya ajabu ikapate kunifunika leo. Futa jina langu tena kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu tena kwenye kitabu cha uzima. Damu yako ya thamani, damu inenayo mema na ikanene mema kinyume cha mabaya yote, kwa jina la Yesu. Usinitie majaribuni, lakini uniokoe na yule mwovu. Saa ya kujaribiwa, saa ya mateso, ninakusihi e Bwana, mkono wako ukae pamoja nami. Kila aina ya kisirani na kila aina ya laana iliyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, kwa mtego wa dhambi, kila uhalali wa mateso au magonjwa au laana inayokaa ndani yangu kwa sababu ya dhambi, ninasimama hivi leo kinyume cha hiyo laana kwa damu ya Yesu, maana dhambi yangu imetubiwa na imeondolewa. Bwana, unipe neema ya kutembea katika maisha ya utakatifu. Neema yako inifunike, damu yako ya thamani ikanene mema kinyume cha mabaya yote, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, nami ninazivunja laana za kila namna, maagano ya kipepo, nguvu za giza, roho za mauti, uhalali wowote wa mapepo na laana na umaskini na ufukara na ukame na ukaufu uliokuwa unakaa ndani yangu kwa sababu ya dhambi, tangu sasa
achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toeka, achia maisha yangu. Ee nafsi yangu, ee nafsi yangu, rudi rahani mwako, rudi rahani mwako. Ee nafsi yangu, ee nafsi yangu, rudi rahani mwako, maana Bwana amekuhurumia, maana Bwana amekufanyia kwa ukarimu, amekutendea ukarimu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, endelea kuomba. Sasa unapoomba, omba mbele za Mungu, ombea mambo yako, ombea jitakase kwa damu ya Yesu. Unasikia kuendelea kuomba rehema, hebu inua tu sauti yako, endelea kuomba. Lakini pia unapoendelea kuomba na rehema, na wewe binafsi uendelee kumwambia Mungu juu ya kile ulicho nacho. Mwambie Bwana, nisaidie, kama ni kwenye position, nisaidie Mungu, niokoe na yule mwovu, nisaidie nisiondoke kwenye position, nisaidie nisiondoke mahali ambako nimekaa. Mimi peke yangu siwezi, wapo wanisukumao, lakini Bwana unisaidie, wale wanaonisukuma wasinitoe kwenye nafasi ambayo nimekaa. Hebu inua sauti yako, omba mbele za Bwana, ng'ang'ana na Jehova kwa dakika hizi chache. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninainua mikono yangu ya kichungaji juu ya watoto wako hawa, nami ninawafunika kwa damu yako ya thamani. E Bwana, asante kwa sababu kwako kuna rehema na huruma. Wewe ni Mungu unayeachilia dhambi na kusamehe uovu. Baba, ninasimama mbele za uso wako, ninaomba e Bwana, kila dhambi na uhalali wa laana na uhalali wa mateso ambao umekuwepo ndani ya watu hawa, Baba, ninavunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakusihi rehemu, rehemu wa kina mama na wakina baba, rehemu watoto, rehemu vijana. Bwana, ukaonekane katika maisha yao, uwafunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, ninawafunika watoto wako na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu, na ijulikane hivi leo, alfajiri ya leo, ya kwamba unawafungua watoto wako katika vifungo vya dhambi na uasi, laana za kila namna, mahali ambako adui alikuwa ameshikilia maisha yao kwa sababu ya dhambi na uasi. Ninavunja roho la uasi, kila mtego wa dhambi, kila mtego wa uasi ambao ulikuwa umeshikilia maisha ya watu wa Mungu. Baba, ninavunja maroho ya uasi ndani yao, roho la mateso, tweka roho la jangwa, achia maisha ya watu hawa kwa damu ya Yesu. Roho ya uasi, toka, roho ya Yezebeli, toka, achia, achia vijana, achia wasichana, achia roho ya uasi, toka katikati yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaachilia damu yako ya thamani ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Uwatakase watoto wako e Bwana, uwafunike na nguvu yako ya kimbingu, uonekane, udhihirike. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Uwabariki watoto wako hivi leo. Asante kwa sababu unaishi, asante kwa sababu unamiliki katikati ya miungu, hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Baba, ninaomba uwabariki watoto wako hivi leo, damu yako ya thamani ikawalinde. Ninaombea kazi walizo nazo, naombea biashara zao, naombea ndoa, naombea familia, naombea watoto wao. E Bwana, kile ambacho umewapa ukaweka kwenye mikono yao, naomba uwape neema ya kushika sana kile walicho nacho, afya zao, miili uliowapa, afya uliowapa. E Bwana, naomba uwasaidie mfalme, wasiugue, wasipate maambukizi, uwasaidie e Bwana katika maisha ya watoto wako. Damu yako ya thamani kanene mema, kila aina ya kumbukumbu ya dhambi ambayo shetani anawakumbusha usiku na mchana, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Mashitaka ya kila namna ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, uwabariki watoto wako, damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Rehemu e Bwana, rehemu, samehe e Bwana, samehe. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Wewe uketie mkono wa kuume wa Mungu, uturehemu e Bwana, uwarehemu watu wako, uwatakase kwa damu yako ya thamani, usiwatie majaribuni, lakini waokoe na yule mwovu. Baba, ufalme wako uje juu yao, falme wako uje juu ya watoto wako, falme wako uje juu ya kazi zao, falme wako uje e Bwana, falme wako uje simba wa kabila la Yuda, falme wako uje e Bwana, na uweza wako wa kimbingu na nguvu yako ya ajabu iende pamoja nao.
wabariki sasa na daima, na e Bwana ukawalinde. Ninawaombea wakae katika pia au ya tatu, wakae hapo e Bwana, chochote kisiwaondoe katika mpango, katika kusudi lako katika maisha yao. Wabariki e Bwana sasa na daima, waongeze kutoka heshima mpaka heshima, wainue kutoka nguvu mpaka nguvu, wainue kutoka utukufu mpaka utukufu. Wabariki Bwana Mungu wa majeshi, damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Bwana wabariki sasa na daima, na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu kapate kuonekana. Bwana wabariki sasa na hata milele, uwatunze watoto wako. Tunajificha katika mikono yako yenye makovu ya misumari, tumeukimbilia mwamba wa damu ya Yesu Kristo. Hapo alipochomwa na mkuki, tumeingia katika huo mwamba tulipozingirwa na damu ya Yesu. Walinde watoto wako waingiapo, walinde watokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Baba, asante kwa ajili ya dhabihu na sadaka tunazozitoa asubuhi ya leo. Naomba uzikubali dhabihu na sadaka hizi, hasa ukawabariki watoto wako. Kila mtu anaondoka mahali hapa na kila mmoja anakwenda kwenye shughuli maalum, ninaomba umtunze njiani. Naomba uibariki siku ya leo, utujalie kuwa na ibada ya maombi na ibada maalum ya sadaka jioni. Uwabariki watoto wako, uwakusanye katika nyumba yako, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Mungu akulinde ukae katika baraka alizokubariki Bwana. Yeye amenena baraka yake hata ichanganya na huzuni. Akubariki Mungu Mwenyezi, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na nakuomba tafadhali, chukua sadaka yako nzuri. Unapojiandaa kutoa sadaka yako, mwambie Bwana akuwezeshe kwa neema yake, Mungu akutunze, Mungu akufunike, uende ukauone mkono wa Bwana, na chochote kisikutenge na upendo wa Mungu, wala usiondoke katika uwepo wa Mungu wako. Naomba uchukue sadaka yako nzuri unapotoa, sadaka ya amani na sadaka ya kuepushwa na mabaya. Mwambie Mungu, hii ni sadaka yangu ya amani katika maisha yangu na sadaka ya kuepushwa na mabaya. Na pengine haujajiandaa vizuri, tunakukaribisha jioni kwa ajili ya kujiandaa na maombi maalum na sadaka. Kuna wale wanaotusikia kwa njia ya YouTube na radio hawajaweza kushiriki pamoja nasi ibada, tunawaalika tuweze kushirikiana pamoja ibada ya jioni hii ya leo. Mungu awabariki sana, na utukufu wa Mungu kufunike sasa na milele. Amen. Narudi kutoka bali, sasa unikaribi e Bwana. Narudi, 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 narudi kutoka Bwana. Yesu, narudi, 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 Lord, I love to sing your praise. I'm so glad you're in my life. Ooh.